Niko 254, yuko 250. Ndio aniguse ni lazima ntangoja. So na reach for my touch phone, na bonyeza passcode, tuwasiliane moja kwa moja. Video call on my personal Motorola fly. Dansa ya dalafu dansa bron. Tangu ni kutane na wese ya dansa lon. Na tukiwa wawili you are magical. Mabola baby surgical. Ni control na love uncontrollable.